Muteti Kenneth Matiba ni oriti ya Kenya guthingata thayu na urumwe hindi ya githurano. Hari ndumiriri irerekereirio ni mutumia wake Edith Matiba. Matiba ni acokeirie ngatho atongoria kuma gatagati ka bururi nikio kiao gia gwethera mutongoria kwa bururi Uhuru Kenyatta kura. Uhoro uyu thie through. No ninge for each one of you. Remember ate thayu, thayu ni guo turenda. Na kwa kaunti ni ya Githi, kiama kia thuri hamwe na atongoria Jubilee ni mokiriria atongoria ngwataniro ya NASA igoro ria kwagira minister wa githomo Fred Matiang'i gitio matongoretio ni muikareri gite wa waraka matondura athuri aya ni maugite mena atongoria ria mecagureria gutongoria rurero wa Githi na kwogo matiko batara kwerwa ria megweka na mategweka. Kuna wengine wanaongea juu ya chinkororo, nafikiri wanaongea kitu hawajui. Hapa kwetu hatuna chinkororo kabisa. Na hilo chino ni vijana wanachiita wakati wanafuata ng'ombe, saira ng'ombe zimeibiwa, wanachiita kwa sababu chinkororo ni mnyama fulani ambaye ako na nguvu sana. Kwa hivyo wanachiita hiyo chino, ni kuchiita tu. They attacked one of our senior most member in our government. They abused him. They talked very bad things. Some of the things they talked are unprintable. And we are here to say enough is enough. Tukihugo kira kaunti ya Kiambu ni ati aruti ya wira kiganda kia macani kia mabruki ni maigite miro yao thi makiuga girimiti yao ya mwaka wa 2014 ndiri yathingatwo na makoria mwandiki munene wa kiama kia aruti ya wira guku bururi ni Francis Atwoli kumurika ndeto ino niguo mahote gucokereria wira ota mutugo. Malalamishi yetu ni pesa. Tunadai CBA yetu ya 2014 na 2015 ambayo inatulipa CPA, sisi ndi inatulipa na tuko chini ya CPA. Na tunadai CPA sababu ndi iko na kila jambo. Wanatunyima haki yetu ashwa na pesa. Tumekaa nje 4 years tukiwa tunadimandi pesa zetu. Paka waleo hatujaipewa. Na tunapojaribu kupata, tunapojaribu kuongea na management wanakimbia kotini. Na this time sisi wenyewe tumeenda kotini pia pale wao wamezoea kwenda kotini. Na tumepata court order ya kustrain hawa kutudhulumu. Sisi ile kitu tunadai ni haki zetu. Na mudhiani ate areithia mahio kaunti ni alaikipia makeria ya maikaraga laikipia ya Rugongo. Mari na ndo wa gukenera thutha wa kuhingurirwo githinjiro ni thirikari na kiria gikumateithiriria hari kugacirithia thogora wa nyama mwenocio. Itakuwa mzuri kwa sababu itakuwa kama center ya hii Laikipia North by watu watakuwa na supply nyama kupeleka Kipolei, Waso, Motiok, Kipolei na Motiok. Kwa hivyo tutapata manufaa nyingi sana katika, na pia mifugo yetu kama mbuzi tutakuwa tunauza bei ya juu. Akiari ya hindi ya kuhingurwo kwa githinjiro kiu, gavana wa Laikipia Nderitu Muraithi ni augite kiganda hiki ni gigũteithĩrĩria harĩ kuongerera mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hadoine haka meme TV, jeta kama wa mwa game.